Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji. Karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu tiba na tabibu na saha za family doctor. Katika kipindi chetu cha leo, ningependa kuangazia hili swala la kikohozi hususan kwa watoto, yani cough in children. Mara nyingi napata watoto wanakuja katika kliniki yangu wakiletwa na wazazi wao wakiwa na shida kukohoa, basi wazazi huwa wako na hamu ya wale watoto wao kupawa dawa ya kukohoa ama dawa ya kutuliza kile kikohozi chao. Na mara nyingi utakuta mzazi kabla hajamleta mtoto wake hospitali kwa sababu ya shida kukohoa, huwa nyumbani ashamnunulia dawa ya kukohoa, ashajaribu kumpatia dawa ya kukohoa, ikiwa imeshindikana ndio anamleta mtoto hospitali. Wapenzi watazamaji, kabla sijaendelea na kipindi, ningependa kuwatanabahisha kuwa hizi dawa za kukohoa hususan kwa watoto hazina manufaa yoyote ama haina manufaa katika mili ya watoto wala haina manufaa katika kumsaidia mtoto wako katika kile kikohozi chake. Kwa nini nasema hivi? Kikohozi ni ishara ya ugonjwa ama ishara ya shida ambayo iko ndani ya mwili. Kwa hivyo ukimpatia dawa ya kukohoa mtoto wako ni kama unazibaziba tu pale juu. Ile chanzo ya kile kikohozi hujakishughulikia ama hujakitibu. Katika kipindi hichi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji, nitangazia tu sababu chache za kumfanya mtoto wako awe anakohoa, ambayo utakuonesha kuwa hizi dawa za kukohoa hazisaidii ama haziwezi kumsaidia mtoto wako kuondoa hichi kikohozi. Sababu kubwa ya watoto ambao wanakohoa mara kwa mara ni pumu. Pumu ni ugonjwa ama ni shida ya kufungana ya zile njia za kupitisha hewa katika mapafu ya mwanadamu. Zile njia zinafungana na vile vile kusababisha hewa kutopita vizuri, basi unapata watu wengine wakivuta pumzi wanatoa sauti kama ya mbinja. Kuna watu wengine wanaona kifua chao kinabana, na kuna asilimia kubwa ya watoto ambao wanaugua haya maradhi ya pumu, ishara yao ni kukohoa. Wakati amepatikana na ile attack ya asma ama ile attack ya pumu, mtoto huwa anakohoa. Mtoto kama huyu anahitaji dawa za pumu wala hahitaji dawa za kukohoa. Unaweza kumpatia mtoto wako dawa kukohoa na isiondoe kukohoa kwa sababu mtoto wako ako na pumu. Ukimleta mtoto wako hospitali, ukimleta mtoto wako kwa muuguzi ama kwa mhudumu wa afya, atamkagua vizuri, atakusikiza wewe mzazi, huyu mtoto wako anakohoa wakati gani, kikohozi chake kinakuja wakati gani, kinakuja kwa namna gani, na anaweza kuwa na ile high index of suspicion ama kuwa na kuhisi kuwa huyu mtoto ako na shida ya pumu, na aweze kumfanyia uchunguzi kulingana na ile shida anavyofikiria daktari, na kupata ile diagnosis na kumsaidia na madawa ambayo yatamsuluhishia hichi kikohozi chake. Shida nyingine ambayo inasababisha watoto kukohoa ni kitu ambacho tunaita allergic cough, ama mtoto ako na allergy. Mtoto anakuwa anadhuriwa na kitu fulani, kama ni vumbi, kama ni moshi, kama ni zile pollen grains, vile vitu ambavyo vinapatikana shamba wa maua. Watoto wengi ambao wanakuwa na shida kukohoa mara nyingi ni allergic cough, ambapo wakipatana na vile vitu ambavyo vinawaathiri, unakuta mtoto anakohoa sana. Kwa hivyo hizi dawa za kukohoa ambazo unampatia hazitomsababishia kule kikohozi chake kuregea chini, bali mpaka tumpatie dawa ambazo zitaregesha ile allergic infection chini kwake, moja, na pili, kumwepusha huyu mtoto na zile vitu ambavyo vina trigger ama vile vitu ambavyo vinasababisha huyu mtoto kupata ile allergy na kumsababisha kukohoa, ndio inakuwa suluhisho ya huyu mtoto kuepuka huku kukohoa mara kwa mara. Vile vile, mpenzi mtazamaji, tunajua katika maumbile ya binadamu kuwa kuna njia ya kupitisha chakula kutoka kwa mdomo kwenda kwenye utumbo, na kuna njia ya kupitisha hewa kutoka kwenye pua kwenda kwenye mapafu. Basi hizi njia ziko na ukuruba wa karibu sana, zimekaribiana sana katika maumbile ya mwanadamu. Kwa hivyo saa nyingine baada ya kula, chakula kimeingia kwenye tumbo,
kimesagwasagwa na kuna zile chemicals za tumbo, kuna kitu tunaita gastroesophageal reflux disease. Vile vitu ambavyo viko kwenye ile tumbo, zile chemicals ama vile vitu ambavyo viko kwenye utumbo mwanadamu, basi vinapanda. Naona chakula kupanda juu. Basi ile kitu kikipanda juu, zile chemicals zikipanda juu, zinaweza kumiminika ama kuingia kwenye ile njia ya hewa na kumsababishia mtoto kukohoa. Kwa hivyo kikohozi ambacho kinasababishiwa na huku kupanda kwa chakula ama kupanda na kwa ile reflux kutokana kwa tumbo haiwezi kutatuliwa na dawa ya kukohoa. Hii mpaka ishughulikiwe, hii reflux ishughulikiwe, ndio mtoto atapata nafuu. Kikaa chini na daktari, ukimweleza mtoto wangu anakohoa wakati fulani, baada ya kula chakula fulani, baada ya kulala, baada ya kufanya nini, daktari ambaye ni mwekevu ataweza kutambua kuwa hii shida kukohoa inasababishwa na gastroesophageal reflux disease. Atapatia mgonjwa dawa za kushukisha hii reflux, na vile vile anaweza kutaka kufanya uchunguzi zaidi ili kuhakikisha kuwa hii ndio shida ambayo inamsababishia mtoto wako kukohoa, na kuweza kukusaidia kupata long lasting usaidizi kuliko kumpatia mtoto dawa za kukohoa ambazo hazitakuwa na usaidizi wowote katika maradhi kama haya. Vile vile watoto wadogo, watoto ambao ni wachanga, mara nyingi wanacheza na toys ama wanacheza na beans hizi, maharagwe, pojo. Unakuta wakati wengine wanatia pojo ama wanatia maharagwe kwenye pua zao, inaingia kwenye pua ama inashuka katika ile njia ya hewa. Basi mtoto huyu unamuona ghafla anaanza kukohoa, anakohoa, anakohoa, anakohoa. Mtoto mama ama mzazi anafanya wasiwasi, mbona mtoto wangu ameanza kukohoa? Wengine wataanza kumpatia dawa za kukohoa, wengine wataanza kumpatia maji. Ukimpeleka hospitali, daktari akisikiza ile history yake, akimsikiza kifua chake, mara nyingi anaweza kupata ile suspicion kuwa huyu mtoto labda amemeza kitu ama mtoto huyu ametia kitu kwenye ile njia yake ya hewa ambayo imemsababishia yeye kukohoa. Anaweza kumtuma akafanya vipimo, anaweza kumwangalia na vifaa ambavyo anavyo kwenye kliniki yake kuweza kutambua kama kuna kitu ambacho kimeingia katika ile njia ya hewa. Waona mtazamaji, kwa hivyo hata ukimpatia mtoto wako dawa ya kukohoa kiwango gani, kama kuna kitu ambacho kwa Kiingereza tunasema foreign body in the airway, mpaka ile foreign body ama kile kitu ambacho kimeingia katika ile njia ya hewa kitolewe, ndio mtoto atapata nafuu. Dawa ya kukohoa haitampatia mtoto wako nafuu ikiwa kikohozi chake kimesababishwa na hii foreign body kuingia katika njia yake ya hewa. Vile vile kuna mambo mengine ambayo si infection, ni inflammation ama kufura kwa viungo katika mwili wa mtoto wako ambazo inaweza kumsababishia mtoto kukohoa. Kwa Kiingereza kuna kitu tunaita laryngotracheal bronchitis, yani unakuta mtoto anakohoa kwa ghafla, ameanza kukohoa mpaka anakohoa kama kubweka kwa mbwa, yani kile kikohozi chake kinakuwa kama ngoma kwa lugha ambayo tutaweza kuielewa, anakohoa kama ngoma. Huyu mtoto hata ukimpatia dawa za kukohoa sampuli gani, ile kikohozi itakuwa kinakuja kinaendelea kumwathiri. Mtoto kama huyu ukimpeleka hospitali, daktari akisikiza kile kikohozi chake kile kinavyotokea, basi anaweza kukupatia usaidizi wa haraka. Anaweza kumnebulize mtoto wako na madawa ambayo si hayatumiwi kawaida kunebulize ama kumpuliza mtoto wako, na unaona ile kikohozi kinashuka chini. Vile vile kikohozi kinaweza kusababishwa kulingana na mtoto, labda ako na pneumonia, na pneumonia haitibiki na dawa za kukohoa. Inabidi yule mtoto baada ya kufanyiwa uchunguzi, kuangalia damu yake, unakuta huyu mtoto ako na infection katika mapafu yake, basi dawa za kuondoa ile infection, baada ile infection ikishatatuliwa, na kile kikohozi kitashuka chini. Hizo ni sababu chache tu mpenzi mtazamaji ambazo nimependa kuwatambulisha ama kuwaeleza, ili musiwe na ile fikra kuwa kikohozi ni kikohozi. Kikohozi kinasababishwa ama kikohozi ni symptom ama ni ishara ya kitu ambacho kiko katika ule mwili wa mgonjwa. Kwa hivyo sisi madaktari tunapendelea kukitatua, twende kwa mzizi wa ile shida,
na tutatue shida kwenye mizizi yake na si kuangalia kwenye matawi tu kukatakata matawi ama kufinika finika ili kumfanya mzazi afurahike. Kwa hivyo nasaha yangu family doctor kwenu nyinyi watazamaji, wakati utakapokwenda na mtoto wako kwa daktari na daktari asimpatie mtoto wako dawa ya kukohoa, usiende nyuma ukaingia kwenye kiosk ama kwenye kibanda ukanunua dawa kukohoa ukaenda kumpatia. Daktari akuna sababu zake kwa nini hakumpatia mtoto dawa kukohoa, na zile dawa ambazo amekupatia ni kushughulikia ama kuitatua ile shida kulingana na pale inaposhamiri. Mpenzi mtazamaji, kama una swali lolote ama una maoni yoyote, tafadhali wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni family doctor, consultant, family physician kutoka Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukran.